Kupokea simu toka nyumbani, ndugu yako amekuja mjini, lakini simu yake mteja patikani. Hako wapi jamani? Kumbe damu yangu uko ICU mahututi, hali so hali. Walo kushika, walo kukamata, walo kupiga, walo kuwa, walo kuwa. Walimwengu wabaya, naona ni kama sioni. Mamá, ya va a estar muy chido, muy chido, con una mueca.
Chini.
Ambia mama Na mini ni kama siamini mawazo yanishi kichwani hey, hey. Safiri salama ulale salama moyo wako utulie hey. Pema peponi safiri salama ulale salama moyo wako utulie pema peponi kifo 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 hakina huruma kimekuteka mapema tumebaki tumeshika tama dunia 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 haina rafiki imekutenga mapema tumebaki sasa na matanga hukupenda vurugu hukupenda vita nilipenda ndugu lipenda na sister hata wale sugu dunia nitopitaga safiri salama ulale salama moyo wako utulie pema peponi safiri salama Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Baba mbinguni, tunakuja mbele zako asiku hii ya leo, chukua moyo wa ndugu ambaye tulikuwa tunaishi naye, tunapendana naye, tunatembea naye. Na wakati huu Baba, moyo wake kondrola Baba mkononi mwako. Waibaji wote na hasa leo na siku ya leo Baba itatoka kwako. Sana kwa mwanzo wa ibada hii hata mwisho. Tuna kwamba akapate kutuondolea
Baba, tuanze na wewe, tumalize na wewe kwa jina safi la Yesu Kristo, ndiye Bwana mkombozi wetu. Amen. Amen. Kwangu James tulisoma na high school kule Spala from 2008 to 2011. Na si yuko peke yangu. We are a very good team. Na tafadhali kwa programa, kama kuna mahali labda tutaona tutabrush shoulders ni hapa, tutatangulia kuomba msamaha. Ningependa kukaribisha ndugu zangu wote tuliotembea nao. Unajua safari ambayo tunatembea na James. So tafadhali nawakaribisha nyote mbele. Mungu kwa ajili ya siku ya leo. James Atichi amekuwa ni my classmate, kusoma na yeye. Alikuwa rafiki wa karibu, tumepoteza rafiki ambaye alikuwa ni karibu sana. Wacha Mungu alaze roho yake mahali pema. Kuanzia ni Ani Wanyonyi. Sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi. Sitaacha kumsifu aliye mkombozi. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo yote yametendeka, nitawasihi nyinyi wote, let's celebrate the life of our brother. Whatever we do, it has happened. Na tuachia Mungu. James was our friend. James was our brother. Na wacha tufurahie na tucelebrate maisha ya ndugu yetu. Kwa majina ni Maxwell Piketty. Bwana asifiwe. Kwa mama mzazi, sema pole. Pole sana kwa kupoteza kijana wako. Wakati huu wachia Mungu. Mengi yatanenwa, lakini wewe utabaki na Mungu. Kwa majina ni Mark Mazafu, nasoma na James. Kutokea form 1 hadi form 4. Mtakatifu. Na Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Amen. Majina anaitwa Solomon, rafiki ya Teach. Nasema tu poleni kwa familia. Mungu awabariki.
Mwokozi. Majina ni Keter Eric Tomoglora. Nina mbandu kietu wa atichi. Nizanezi mwokozi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Raya atichi. Kwa majina ni Mwari Masike. Atichi ni klasmetu wa familia pole. Make my closing remarks, then I welcome the leader of their group, Aji. So tafadhali inaomba mtupe muda wetu. Ndugu yetu James, tumemjua kwa muda mrefu, na yale yote ambayo yametendeka, hatuwezi kata kauli kwa sababu waliotenda wenyewe wanajua kwa nini walitenda. Naomba nisiongee mengi kwa sababu naweza ongea nikaribu, lakini tumepoteza. Nashukuru kwa huo muda, Mungu awabariki. Hamjambo tena. Hamjambo. Majina yangu ni Kila Ruafula, ninatoka kule Busia. Nimesoma na teach kuanzia university at diploma level to degree level. A teach kabla sijasema, kuna mengi naweza sema, naweza shuhudia about a teach. Kuna pia wenzangu ambao tumekuwa nao, tunaanza nao safari kabla nene, waacha pia nao wakuje angalau. Keep. Simukuje tu tafadhali mlisalamie umati. Na mimi nitaendelea. Karibu sana. Na usalamie umati na useme penye ulisoma majina yako na kuambie penye ulisoma na tena. Naitwa Khaled Sahani. Nilichelewa kidogo, mimi nilisoma na teach high school. Wakati alikuja kule Kigoma tulikuwa tunasoma na yeye. Na hata zaidi ya hapo tumekuwa tukiendelea na yeye zaidi kule Kigoma town. Na hadi mwezi wa sita pale ningesikia na muona sana. Na nimeweza kusikia uchungu sana kusikia kifo cha ndugu mpendwa. Mama alikuwa ananiita girlfriend. Akiwa na shida ananiambia girlfriend, kuja nikuambie kitu. Hata sijui niseme nini. Hata nilishtuka sana. Nakumbuka kitu kama tarehe tano alinifungia. Ananiambia girlfriend uko wapi? Niambia niko hapa Lugulu. Ananiambia je, uko Lugulu kabla nitoke? Nitakuja nikutembele. Nikasema ni sawa. Kidogo. Hata wiki ijapita, hata mbili. Naambiwa atichia yuko. Sikuwa mimi na sijaamini. Nimekuja kwa njia nikisema jemo. Nipe hata hiyo nguvu ya kuongea. Nimefika hapo kwa sanduku. Hata sijajua kama ni yeye. Namuuliza jemo, ni wewe kweli? Sio yeye. Jimu, niseme karibu, tukiwa tadia, nilikuwa na mimba, na mazoeano yetu, Jimu alikuwa ananiambia girlfriend, nakubebea kiti miezi tisa yote. Jimu ananiambia kiti. Ananiambia girlfriend, juu umefika, kaa hapa, sina kiti, nimefika. Jimu anasema songa. Saa zingine nafika napata Jimu ni kama kona stress. Namuuliza boyfriend, ni nini unawazawaza? Alikuwa anapenda kuweka mkono huku nyuma. Namwambia Jimu, ni nini? Naambia girlfriend, nataka 60,000 utanipea? Namwambia Jimu, sasa natoa wapi? Namwambia sasa uje nisaidia. Nasema wacha nitulie kidogo. Nasema Jimu, kuja nikupee chakula. Niko na chakula mingi huko kwa nyumba yangu. Mzee wangu ni mwalimu. Anajua Jimu atarufaa kukuja, lakini amekuwa na busy kidogo. Ananiambia Jimu ni kijana mzuri, ningekuja. Lakini sasa nitafanya nini? Lakini nashukuru Mungu. Sijui selea kwa wapi. Sijui niseme nini mtoto wetu.
lakini ni wewe. Nasema afadhali Jemu amekutangulia mama. Juu wewe ungemwacha, ni wewe ungemua. Selesi jiko wapi? Poleni sana. Poleni sana. Ijitota utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Ijitota utakaso ni zame kuoswa humo. Sipewe tena. Naitwa Aroni Abigail. Nimesoma na James campus. So atupo post moja, but he was a very close friend. Through the postmates who are my friends. Tulikuwa tumemzoea sana. He was a hard working guy. Ameng'ang'ana kabisa. Amekuwa akijitafutia school fees. Mpaka vidali graduate, you are happy. Jusio raisi. Saidia familia, aishi maisha mzuri, kwa kazi mzuri yenye alikuwa amefanya. Lakini, sisi kama wanadamu, atu mpango yetu, yenye tulifikiria, ikakua hivyo. Ameenda mapema kama kijana. Tunaambiwa na Biblia kuwa sisi vijana ndio tutazika wazazi wetu. Lakini naye imetendeka kinyume. Na ni naomba mama ukue na nguvu. Mandugu zetu, dadangu sele penye uko, Mungu akutie nguvu. Tulilie katika Bwana. Asanteni. Wale ambao wametoka Kibabi na washukuru. Kwa majina naitwa Joseph Nagianya, nyumbani Kitale. Manake tuko kwa matanga ya sijana. Kufanya kazi ya kijana hiyo safi. Bwana asifiwe. Amen. Upendo wenzangu wale wenyewe basi timu. Wewe wajua. Bwana siri ya watoto wangu. Wewe wajua. Siri ya wewe wajua. Bwana siri ya kanisa langu. Wewe wajua kanisa langu. Wewe wajua. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Tunanyenyekea kwa sababu ya nguvu zako. Tunanyenyekea kwa sababu ya uwepo wako. Hakika umejipapasa ndani ya mifuko. Tumepata kichache nami nawaombea. Wacha baraka za Yesu zikawakumbatie. Nani kwa Yesu nimeomba. Amen. Tini ngati umunwata. Singa sitina niwe uholile. Winyo linyasi yo lirule kuo. Imbali dhani wena makupa cheka makono kuo. Uruo mkumo mungu no mkonde shiramo maya nukwe. Ulitsanga ebyote ama singa litsi lidi. Toto mwene buli mungu no mwe abutuwa. Ewe mwami uhulile ofisa ya kuwanje. Uretele okuwapa kuwanje marui. No uretela amasika kuwanje. Uraole amasika kuwanje ta. Okuwa endi umicheni uvuvo. Kandi omeni buwa singa uwapa kukavosi uwapa balinji. Uhenje ahonde sakuloke huo nisili okuinyoka imbu wao. Wenye mko hapa mnaangalia mkitazama mnaona venye hii boma imekaa. Nilikuwa nafurahia nikijivunia. Hata kukaa kwangu kwa hii boma. Dadi ndiye amekuwa mshauri wangu. Ananiambia mama jikaze. Mama jipe moyo. Usijali. Hii boma haitaishi hivi. Hii boma kuna wakati itakuja badilika. Hii boma kuna wakati itakuja heshimika. Nilikaa nikijua kwamba dadi atakuja badilisha hii boma. Wanaitwa Sifa. Majina ni Julius Mideva. Majina alijulikana kama David hapa. Na ningependa tu kuwashukuru kuona mkuu amefurika hapa furifuri. Asanteni sana na muendelee vivyo hivyo.
wakati mnaona jambo likitendeka hapa muendelee kushirikiana kwa kila jambo na tukifanya hivyo praise God praise God again amen. My name is Melvin Sote of James Kansi. Alafu mimi naitwa Atich Jacob. So ya likuwa jina la kizungu. Alafu mimi nikapewa jina la Kiswahili. Haya tukiwa tatu. Mimi, yeye na Kevin. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amjambo. Karibuni sana. Ni kwetu lakini nawaambia karibuni sana. Sababu mjisikie mko nyumbani. Hallelujah. Okay. Watoto wangu. Hey, mimi ni mama wa watoto wengi najivunia. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Lembe boss. Amen. Okay. Dada zangu, ndugu zangu, wazazi wangu, wajukuu wangu, mashangazi. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nashukuru Mungu sababu nina uhai ndani yangu. Bwana asifiwe. Yule haezi zungumza lakini mimi naweza zungumza. Hallelujah. Na wakaribisha sana katika boma letu. Bwana asifiwe. Mjisikie mko huru na mko nyumbani. Na mko mahali pazuri. Sababu ingekuwa si mahali pazuri, Jemo angekuwa mtoto wa shosho. Hallelujah. Sababu yeye alikuwa mtoto wa shosho. Mimi nilikuwa tu ule wa kuleta tu maziwa. Hallelujah. Bwana asifiwe. Okay. Kama sijaongea nasema hivi. Nina ndugu yangu wa chama. Dada yangu wa chama. Wote hao walinishika mkono. Na Maxwell. Sababu nitakapomaliza kuongea kuna mwenye ataongea nyuma yangu. Maxwell nitamwambia atakaposimama yeye atarudisha shukrani. Bwana asifiwe. Hata wahubiri tunaambiwa ile nyumba unapoenda uingizwe ndani yani ukaribishwe utaibariki. Baraka utawacha ndani au utatoka na kupepeta mavumbi. Si ndio? Basi Maxwell atafanya kazi hiyo. Basi ndugu yangu wa chama tafadhali na waheshimu. Familia yetu tunamsalimu katika jina la Yesu Mirembe. Mirembe tena. Sisi hatuna la kusema kwa sababu hii ilikuwa kustuka. Na Dama last year alikuwa ananifunga mkanda pole. Saini mimi nasema pole. Lakini uchungu wangu ni hii. Tulikaa na Dama tukasemezana vile mnaona familia zetu vile kutuchukulia mtoto. Lakini sio tulilalia masikio. Panyole babora injine bolla. Injine korasi. Sobolo mudachi tata. Mabwana yenye tunapata mtusamee sana. Kama tumeomoka na nyinyi mtujenge. Ubarikiwe sana naitwa Neamati. Na wageni wetu kutoka Nairobi na watoto wetu wa university kuja kukuletea huyu mtoto wetu hapa. Namsalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Amjambo tena. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina mimi naitwa Selfa Nyalesa. Huyu Dama ni mtoto wetu. Na kwa majina yangu ninaitwa Damari Hamisi. Mama wa James ya Tichi. Hamisi ni mtoto wa Tichi. Kwa hivyo kitambulisho wangu inapatikana Tichi ndani. Na yule ni mtoto wangu naye muita James Atichi Dadi. Yaani Dadi siwezi ita jina lake sababu ni babangu. Bwana asifiwe. Hiyo tu ndio heshima niliyeweka na mpaka saa hizi sisi huita hivyo. Hata ukitaka kuja kwangu kule ukiuliza James jamani utapotea. Okay, nakuja mahali hapa. Katika wahubiri wangu kanisa langu la Nairobi. Mbarikiwe, mbarikiwe Mungu wa amani akawarudishie zaidi na muwe na moyo huo. Sisemi msaidie mwingine. Naomba ya kwamba Mungu atende jambo katika maisha yenu. Natamka baraka katika kanisa lile na katika marafiki wale. Bwana asifiwe. Si jambo rahisi. Hakika sijui ningefulia watu mabesheni mangapi. Lakini Mungu ni Mungu. Hallelujah. Ningekuwa nimeishia ndani ya nyumba sababu yeye alikuwa akiniambia mama, unajua wewe ndio maisha yangu. Ukateleza tu nisikie wewe au yuko. Jamani utakuwa umenimaliza. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa kama ndugu yangu. Hakuna siri yenye nilikuwa nisimwambie na yeye hakuna chenye alikuwa aniambia. Hallelujah. Bwana asifiwe. Katika kanisa lake la pande hii
Nasema asanti sana Mungu wa amani akawashughulikie. Sababu mulisikia kilio changu na mkaitika. Mungu awabariki. Wanangu, huu kijana alianzia class 2. Hakuanzia nasari. Bwana asifiwe. Yaani kumaanisha alikuwa mwanaume mwerevu. James alipelekwa shule na mamangu hapa juu. Alipelekwa darasa la pili badala ya darasa la kwanza. Bwana asifiwe. Hiyo ni akili aliyezaliwa tu naye. Yeye alikuwa mwerevu. Haleluya. Watoto wangu wa primary, Kangemi, Sia Ndumba, banebe ingo ino ndabe hivi, lakanaambi. Bwana asifiwe. Hata wale wesibe, nasema Mungu wa amani akawafunge mkanda na Mungu akawape baraka, afungue njia zenu na mfuko zenu. Wanangu wale wa secondary, Sipala pamoja na St. Francis Makemo. Bwana asifiwe. Jamani mbarikiwe. Nyinyi nyote kama si Mungu nishika mkono, amkunipa mawaidha, hakika nilikuwa nimepotea. Mbarikiwe sana na Mungu afungue njia zenu. Sina upendeleo, nina wanangu, nimewaambia mimi ni mama wa watoto wengi na ninajivunia. Bwana asifiwe. Sababu bila wale watoto mimi singeweza. Haleluya. Bwana asifiwe. Hao ndio zilikuwa nguvu zangu, hao ndio kila kitu, mwelekezi na kunipa moyo. Watoto wangu wale wa Kibabi na wale watoto wangu wa Masinde Mriro. Kwa mara yangu ya kwanza kwenda graduation, alikuwa mtoto wangu, nilikuwa sijaienda. Sababu katika boma letu mimi sijawahi sikia kama nimeitwa mahali, na sikuwahi sikia atiche alisoma akafika wapi. Lakini najua alinizaa. Haleluya. Nami nikazaa shujaa. Bwana asifiwe. Kupitia katika damu ya atiche. Nami nikamuita yeye. Mtoto yule mamangu akamwambia, nimekupeleka shule na ninataka usome mpaka university. Na mimi nikamuuliza mama, sasa hapa nani alienda university? Hiyo pesa itatoka wapi? Naye alinijibu kwa imani, atasoma na atafika. Na kweli hiyo ndoto ya mamangu ilitimia. Bwana asifiwe. Watoto wangu mbarikiwe. Mfunguliwe na mifuko zenu zijazwe zaidi. Msipungukiwe. Bwana asifiwe. Nampendane, mshikane vile mmenishika mkono. Okay, narudi mahali hapa. Marafiki zangu, asante kwa kunisindikiza. Sababu hakuna mtu hata mchawi huwa na rafiki. Bwana asifiwe. Mimi nina marafiki kama mchanga wa bahari, kama vile nilivyo na watoto wengi. Okay, nakuja mahali hapa. Yaani ninakata ni masaa. Wajomba wangu asante sana kwa kunikumbuka. Sababu si rahisi. Mamako alikufa kitambo na babako, ng'ombe zenye babako alitoa walikula kitambo. Haleluya. Lakini wanakuja. Hakika ni si jambo rahisi. Asante sana na makazi ni wangu. Karibuni. Sasa mambo yenye mnataka ndio haya. Mimi James aliniambia ya kwamba ilikuwa tarehe 13. Tarehe 12. Akaniambia ya kwamba ma, mimi nataka kukuja. Nimekumisi ile mbaya. Na mimi wa. Sasa wewe babangu ukiongea hivyo, na mimi wacha tu ninyamazie. Nitamezea tu. Bwana asifiwe. Sisi wote huwa tunakuwa na akili ya utoto ukiwa na James. Bwana asifiwe. Kaniambia nina story nyingi na raundi hii. Nakwambia nimelima mahindi. Corona hata ilifanya vizuri ikatangazwa. Kwa maana nimejua kulima na kuvuna. Nakuletea njugu na maragwe. Si nilingoja. Wa. Nairobi wacha nikuambie, mtu akakuahidi tu njugu, huyo ni karibu na kukupiga pasi roho. Bwana asifiwe. Sasa mimi nilingoja, mimi mwenyewe sijui kulima. Nalima kwa mabesheni lakini, Bwana asifiwe. Yeye alilima kwa shamba. Nikangoja mavuno hayo. Sasa yeye akaniambia tafadhali naomba. Sina fare. Siwezi sema najilaumu, lakini nilimsaidia kama mtoto wangu. Bwana asifiwe. Nilituma shilingi 700. Sababu aliniambia anataka shilingi 600. Mama hata ukajisikia. Kasirika tu na uongeze credo ya 100. Bwana asifiwe. Hiyo siku nikamwambia wa, ukajua ninaenda kufulia mtu. Na hizo ndio pesa zenye naenda kupewa. Sasa fanya hivi. Mimi nitakupatia zote na Mungu atanirudishia. So umesema unakuja, akasema yeye. Nikamtumia 700. Nikabaki nikifua. Shauri yako labda unaona niking'ara, unafikiria nafanya kazi mzuri ama kazi nyingine kubwa. Hiyo ndio kazi yenye inaning'arisha na hiyo ndio kazi yenye inavalisha jemo nayo. Aking'ara akiwa darasani. Bwana asifiwe. Hiyo hiyo. Nashukuru Mungu. Basi nilipotuma nika
jua ya kwamba kesho yake ndio James atakuja. Sababu masaa ilikuwa imeenda kitu saa tatu hivi na nusu. Nikamuuliza saizi utapata gari, akasema sijui. Nikamwambia usipande gari leo, kitu utafanya hata kesho ni siku. Naye akanijibu akaniambia, mama, ukajua tu ile kitu yenye ninakuja kwanza. Nataka nikuje, ninaenda interview Ngong. Bwana asifiwe. Na hiyo interview tunaenda na wewe, tukipiga tukibonga story, alafu utakaa pale nje mimi nikifanya interview. Alafu ile story itakuwa imebakia. Nikimaliza interview tarudi nikikwambia. Haleluya. Nikasema wa, hii leo kweli hii ni ajabu. Na mimi kumuona mara ya mwisho, kwa nini nilifurahia ati anakuja? Wakati ule mlikuwa mnaambiwa mjiandikishe ya kwamba mnaenda kuhesabu watu. Kama wewe unaweza kuwa karani ama nini? Si utuma namba kwa kuhesabu watu sense. Yes. Haleluya. James alikuja Nairobi. Akaenda na akachukuliwa sababu alijiandikisha. Siku ya kuanza hiyo kazi ikawa ni siku imetangazwa mtihani wake wa mwisho. Bwana asifiwe. Alikuwa sharudi Kibabi Bungoma. Kaniambia sasa mam kwa simu, sitakuja. Imagine hiyo nafasi sasa, hizo pesa sitapata. Na mimi kwa nini? Nimeambiwa nifanye mtihani, wamenifanyia favor. Na mimi nikamwambia, wewe vitu zako huwa zinafanyika tu kimirako, kimirako. Hata hii gorofa yenye huwa unaniambia nitaishi kwa gorofa, nitaishi kimirako. Bwana asifiwe. Basi yeye akaniambia akuji, alafu hakuja sababu alikuwa na hiyo mtihani. Nikafurahia sababu deni lenye nilikuwa nalo huko ni Mungu saidia. Sababu hata hapa kwetu mimi sioni kama ningeweza sasa ningeuza nini hapa hivi vile mnaona. Bwana asifiwe. Ni neema, lakini najivunia hapa kwetu, nina mahali penye ninajivunia ni kwetu. Bwana asifiwe. Huu jamaa akafanya huo mtihani, hiyo kazi ikaenda hivyo. Hiyo ndiyo ilikuwa mara yangu ya mwisho weka mtoto wangu macho ama jicho kuongea naye. Sisi huongea tu kwa simu. Sasa nilikuwa namngoja anakuja. Simu zenyu si arware. Somo na kwanje na mradi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mimi nilingoja kwa hamu. Nilipongoja si kuona kama hiyo masaa ubarikiwa nani. Kata ngoroni si ndo mavulai lakini bora mumbuli. Sasa mimi nikaangoja. Na ikafika kitu saa 9:40. James akanishtua ati unajua niko Burn Forest. Mimi nilisikia damu yangu imekata ikafanya tu rrr. Nikashindwa. Wewe unaniambia uko Burn Forest. Kwa nini moyo wangu unashtuka? Sikujua chenye kinakuja kuhappen. Sababu mimi niliona masaa zimeisha. Sasa amepanda leo. Na mbona hii fare singetuma kesho? Juu ningemwambia natuma asubuhi angepanda. Bwana asifiwe. Lakini nikasema wacha akuje. Wewe fanya hivi, Mungu akuongoze na akutangulie. Bwana asifiwe. Ilipofika kitu saa 4:30. Ndio mara yangu ya mwisho kuongea na yeye kwa simu. Bwana asifiwe. Huyo mjamaa si ana jokes. Yaani kunipenda nayo. Akaniambia mamu, ushakula supper? Na mimi ukajua tu nimekula masukuma. Hata uwezi ongea. Tena akaniambia wacha nikwambie greens hiyo ndio afya. Nyama ni ugonjwa, utakufa haraka na hujakula mali yangu. Bwana asifiwe. Utakuwa umefanya kazi bure. Namwambia okay, ulikuwa unasema aje? Akaniambia yeye ako Gilgil. Saa 4:30 usiku. Na sitaki wenye umeweka machozi kama bahari kwa macho, mpitishe machozi sababu mimi mwenyewe yangu imekauka. Kama hiyo ya askari watchman. Bwana asifiwe. Macho yangu nilisema sitalia tena asubuhi. Sababu ninafunga mtoto wangu na ninataka afunguliwe. Bwana asifiwe. Sasa wewe ukilia hiyo ni shauri yako. Wewe lia tu, utanyamaza, tutakupea maji utakunywa. Okay. Nikangoja hiyo saa 4:30 akaniambia hapo Gigi, nikamwambia nataka kukupa tu ushauri. Huko Nairobi siku hizi si kuzuri. Kuna curfew na tena wale watu wanavunja watu, si hata kuwapiga. Bwana asifiwe. Sasa wewe ukija, sijui utashuka wapi. Fanya hivi, ukija basi waambie wakushukishe Kabete police station. Ama kama watapita, waambie ushuke Kangemi petrol station. Na usitoke hapo. Utasimama hapo mpaka asubuhi, watu wakianza kwenda utakuja. Kaniambia mimi nina haja nikufikie mam,
nina story nyingi na nimekubebea mahindi na njugu na maragwe. Nikuulize, nikasema yeye. Sasa wewe unasema nisikuje sahi. Na nikifuata vibanda kando kando, nikamwambia hizo vibanda maskari ujificha mule ndani. Alafu watachomoka tu na kukushika ama kukupiga. Heri usivunjwe mguu ufike ukiwa salama. Bwana asifiwe. Akaniambia okay, wewe unaingiza tu baridi bure. Mimi ni serikali. Hiyo ndio kitu jamaa aliniambia. Wewe hujawahi jua mimi ni serikali. Nami nikamwambia hujaidhinishwa bado. Sasa hata serikali akikosa huwa anashikwa tu, usivunje sheria sababu wewe umesoma sheria si kama mimi. Bwana asifiwe. Mimi ni story tu nitakupa. Haleluya. Mtoto wangu aliniambia okay, mam. Sasa wewe chenye utafanya wewe lala. Usiwe na wasiwasi. Nikamwambia acha kaugali nilikuwa nimekuwekea. Kaniambia hai, hiyo utakunywa nayo chai. Bwana asifiwe. Mimi nikasema okay, umesema nilale. Basi Mungu akutangulie na kuongoze, lakini usikie yale nimekuambia, usitoke mahali penye uko. Akasema shikilia tu hiyo simu niulize. Akauliza driver akamwambia tupiti Wayaki Way. Tunapita ile njia ya kutokezea Mlolongo. Bwana asifiwe. Kamwambia hata huko kuna Madhaiga police station, shuka hapo. Wewe usitenge kuniuliza nishuka wapi sababu hata mimi niko kwa giza. Chenye nilifanyika saa 9:30 simu yake. Mimi simu yangu ilitana nayo ikawa ni namba yake. Basi mimi nikashtuka. Nikamuuliza mkubwa sababu huwa tunaitana hivyo. Nikiita mkubwa na yeye naye anaita mama ya mtu. Hivyo sisi huitana. Sasa mimi nilisema mkubwa, kwani saizi uko wapi? Na nilikuambia usishuke, umeshuka wapi? Ulisema ni wewe peke yako unashuka Nairobi gari inaenda Mombasa. Uko wapi? Na huyo mtu ananisikiza. Bwana asifiwe. Sauti niliyoisikia jamani, mimi niliona kama ni rafiki ya Jemo. Huwa kuna mwingine anaitwa Dadi. Huwa tuna double hiyo Dadi ndio utafautisha huyu wetu anaitwa Dadi. Bwana asifiwe. Nikaona ni wao wamepangana, alikuwa amemwambia labda nakuja, alafu ameona wacha tu enjoy madhe. Aliniambia hivi. Hizi tumelewa sana. Kaongea kama mlevi na akaniambia ya kwamba tuko kwa bar na huwa tunafanya na huyu kijana wako kazi na huwa tunamdrop kwa nyumba kwake kila siku tunapomtoa kazini sisi ukunywa na yeye. Bwana asifiwe. Nikamuuliza mnakunywa na yeye wapi? Wakaniambia si huku tu humu. Okay, mnamdrop wapi? Kwake. Kwani mama hutaki mtoto wako akufikie? Nikasema nina hamu sana sababu yale mnayoniambia mimi siyajui. Najua ya kwamba alikuwa anatoka wapi nyumbani na akaniambia kwa Gilgil. Imekuwaje nyinyi huwa mnamdrop kila siku na huyu mtu aishi hapa? Na simu yake mmeipata wapi? Basi mpatie hiyo simu niongee na yeye. Walinijibu wakaniambia ya kwamba huyu mtoto wako amelewa mpaka ajielewi. Bwana asifiwe. Lakini mimi ninajua huyu mjamaa hajawahi onja pombe. Na yeye anajua ya kwamba sikutaka hata siku moja aguze hata sigara. Na Mungu alinisaidia sababu kwa rika hiyo wewe mzazi huwezi control mtoto. Akaba kwa rasi kumanyireta. Abana wachao kumenye mchi university sibali wosi kabala ita. Zendi nei hagebani na banji hapa. Ni wazuri. Wana asifiwe. Basi hao watu sasa mimi walipo niambia hivyo. Nikawauliza kabisa mko wapi? Wakaniambia wako kwa bar. Okay, nikawaambia sasa fanyeni hivi. Mlikuwa mnasema aje? Wao walinijibu, ndio tukupigie hii simu. Huyu kijana wako ametupatia pin number ya M-Pesa mara mbili na ifungui M-Pesa yake. Na kuna 2000 ndani, tunataka tuweke mafuta kwa gari sababu taksi yetu imeisha mafuta. Na yeye ni rafiki yetu sana. Bwana asifiwe. Katika sauti niliyoisikia kando, mtu aliuliza, "Oh, kwani hawa ndio wenye ati wanasoma criminology? Oh, kuna wavunja sheria." Sasa mimi katika hali hiyo sikuelewa huyu mtu anazungumzia nini. Sasa mimi nikamjibu nikaambia huyo mtu fanya hivi, nipatie yeye niongee na yeye. Anaitwa nani huyo mwenye hii simu? Akaniuliza ujui mtoto wako? Okay, mpatie. Akasema hezi ongea. Ametuambia hivi neno la mwisho. Sasa mimi wakati walitamka ati ametuambia neno la mwisho, akili yangu ilikuwa bado imelala. Eti amesema hivi, tukupigie simu
ameongea hivi mama tusikize. Amesema ni mama yangu peke yake ndiye anayeweza kuwapatia pin namba ya mpesa yangu ya ukweli. Kwa hivyo mpigieni simu. Bwana asifiwe. Hai. Mimi nilipotea kwa mawazo sababu kama yeye ndiye amesema hivyo, nilianza kupiga hesabu nyingine. Akili ikaniambia ama huyu mjamaa ameona ya kwamba mimi hapa mimi stoboy, sasa nimeshikwa. Sasa pin namba inatokea wapi kama nimeshikwa? Ama nitakufa. Sasa mama yangu atajuaje? Bwana asifiwe. Basi mimi nilikata hiyo simu na nikapiga kwa 99 mara tatu. Ilikuwa na bahati sana hiyo simu ilishukwa mara moja sababu si rahisi washika haraka. Wakaniuliza, "Wewe unaitwa nani na uko wapi na unataka nini?" Nikajibu hayo maswali matatu nikamwambia naitwa Damari ya Tichi. Damari ya Misi ya Tichi. Na niko Kangemi. Nilikuwa nasema kuna watu wananipigia simu, mtoto wangu alikuwa anatoka nyumbani na wanapiga na simu yake niwapatie pin namba. Bwana asifiwe. Wakaniambia tupatie hiyo namba. Nikawaambia wanapiga na simu yake, wakasema hamna shida leta, nikawapa. Walipopiga wakasema wameambiwa ya kwamba wao wako Westlands kwa bar nyingine inaitwa Okolea, mimi sijui. Bwana asifiwe. Wa pili akanipigia simu askari akaniambia nipe hiyo namba. Akapiga akaambiwa sisi tuko Kangemi kwa bar. Watatu waliniambia ni OCS wakabete. Kaniambia nipatie hiyo namba. Sikuchoka bado. Nilimpa hiyo namba ya James. Akapiga. Akarudi akanipigia, akaniambia mama, huyu mtu wako ni kama watu wanatembea tembea na yeye. Nilimuuliza nikuje, wanatembea wapi? Akasema hapana, fanya hivi. Utakuja police station saa 10 imefika, kuja saa hii. Haya. Mimi nikamwambia sasa wamekuambia kabisa wako wapi? Ati wako within Kangemi High. Kwa wale wanaojua Kangemi kuna shule inaitwa hivyo. Tunapigia wale wenzetu wenye wako kwa patrol, alafu tutakuambia lakini kuja. Mimi nilichomoka na ya hao nao wakawapigia. Wao walipozunguka mimi badala niende straight hivi, ninamwacha straight hivi na mimi nilizunguka na njia mbali sana kwenda kuchukua kazini yangu Kawangware kwanza. Ndio nikaenda police station nikabete na yeye. Na sasa tulikorudi tukaambiana turudi kwa mguu. Ile njia yenye tulirudi nayo na kumbe ambulance naye imeokota JMO. Sasa sisi tulipitana na tukienda tulimpita. Lakini hatukupita hapo hatukujua. Nilipoandikisha yale majina yangu huko, kurudi kwa nyumba ndio kufika tu hivi nikapigiwa simu. Nikaambiwa ya kwamba Atichi. Kwani nyinyi wote mnaitwa Atichi? Nikasema ya ni jina ya babangu najivunia. Kwa raha zetu. Okay. Kuja Kinyata haraka sana. Tumeokota Atichi. Mmemuokota. Kwa njia. Amekufa. Ati hapana. Nyinyi ni polisi. Ati kuja hospitali. Wapendwa. Kwa yule mwenye anayejua Adams Arcade na distance ya Kangemi ni ndefu mno. Hiyo siku sikuwa na fare. Nilitembea kwa mguu mpaka Adams. Nikitaka kumfukia nione akoaje. Nilipofika Kinyata nilihangaika sababu sijui mahali penye hapo hakuandikishwa mahali popote. Sasa ikawa ni kutembea nikiangalia kwa maroom. Wazazi wa mama, wa baba mnajua wajui hiyo. Sasa wazazi wa mama nataka niwaambie hivi. Mjue mtoto wako kwa alama yoyote, si lazima iwe ni kwa sura, si lazima iwe upande wa uso. Sababu ingekuwa mtoto wangu ati inafaa nimjue kupitia kwa alama ya uso, alikuwa anakaa kitu kingine hata siwezi kumfananisha na chochote. Bwana asifiwe. Mimi niliona miguu zimenyoroshwa na kwa vile ninajua Atichi miguu zake ndani, nikaona madaktari wamezunguka huyu mtu. Nikajiuliza ni nani. Nilipoenda hapo nikapata ni Atichi. Nikamwambia hata kama mjanifunulia kichwa, mimi nimeona hizi miguu ndio mtoto wangu. Wakaniuliza utajuaje mtu na mguu? Nikamwambia nilimbeba miezi 9. Kwa hivyo si yuko zuzu sana. Nataka kumuona. Nilipofunua pazia hivi nilianguka, sikujua chenye kilifata. Lakini nilimpata amefura, damu inatoka kwa mapua, masikio, macho na kichwa. Bwana asifiwe. Nilipotana nikashinda huko mpaka saa 1. Nikaambiwa fanya hivi. Wewe hata ukalala hapa. Huyu sisi hatuna uwezo lakini ni Mungu peke yake hata hii mashine itamsaidia. Bwana asifiwe. Sasa mimi waliponiambia hivyo si mimi imani yangu aliniambia si tuko tu
wamesema wako karibu na yeye. Mimi si daktari atapona. Mambo mengine iko kwa kichwa changu. Wakaniambia polisi wamesema utakaporudi kwa nyumba, nenda Kabete uchukue bagi yake yenye alikuwa nayo. Hiyo kesho yake nilienda Kabete asubuhi na nikapata hiyo bagi. Wapendwa, hiyo bagi iko kwa nyumba yangu mpaka saa hii. Lakini ukaiona hata uwe uko na roho ngumu kama flyover vile inabeba magari, itavunjika vunjika vipande, hautaweza kuvumilia ile uchungu yenye utasikia, sababu kila karatasi mule ndani, certificate zake zilikuwa mule ndani, na kila karatasi na kila nguo yenye ilikuwa ndani ya hiyo bag, mpaka ile hard disk yenye iko ndani ya hiyo bag saa hii ilikuwa damu tupu. Sasa mimi sijui zilikuwa zinatolewa zikipanguziwa damu ama namna gani. Bwana asifiwe. Wezi tamani kuiona. Lakini nilipopeleka kwa nyumba nilipewa na OCS Transport. Na nikaambiwa huyo kijana tunataka akipona tutakusaidia pia. Sababu tunaenda kumchukua direct kulingana na kosi yake. Bwana asifiwe. Kifika Kinyata nipigie simu. Nilipofika huko nilipata James amekufa. Kwa hivyo usiniulize alisema nini, aliangalia je, sikumpata kama anaangalia. Na sikuongea na yeye. Chenye ninajua ya kwamba Mungu ana uwezo wa kila kitu. Na mti unapokatwa unachipuka tena. Haijalishi itachipukia wapi. Bwana asifiwe. Lakini Mungu mwenyewe ana siri ya maisha ya mwanadamu. Lakini nimepoteza lawyer, nimepoteza msaidizi, nimepoteza babangu na mama, sababu yeye ni kama ushauri wake ni kama wa mama. Na nimepoteza mali yangu. Bwana asifiwe. Na nguvu zangu zote. Mama unapopata mtoto kwenu, hata ukipata mahali pabaya, lakini huyu mtu amekubali ya kwamba nitakulelea mtoto. Jamani, hata ukapigwa mara ngapi kwa siku, ukanyimwa chakula, unanyenyekea kabisa kama vile panya inanyenyekea kwa paka isikuliwe na paka. Nilinyenyekea hivyo ili mtoto wangu asome awe na maisha mazuri. Lakini usiniulize ni kwa nini nimezika kwetu. Ni hivyo dunia huenda. Bwana asifiwe. Nambarikiwe sana na Mungu amweke mahali pema peponi. Lakini ninalosema la mwisho, Mungu ni wakili mkuu na Mungu ni mchunguzaji zaidi, na Mungu huchimbua asiri ya mwanadamu. Hao watu mahali penye wako, Mungu mwenyewe akawachimbue na Mungu atende jambo ndani ya maisha yao, sababu wameniangamiza. Bwana asifiwe. Heshima yangu imeharibika. Bwana asifiwe. Ile majivuno yangu siyaoni, lakini katika Kristo nitasimama tena. Asanteni sana kwa wote mliokuja. Nambarikiwe sana. Matumaini, maana bado kuna watoto. Hao wakusaidie walete mwangaza katika boma hii. Itakuwa ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Leo tulikuombea jamii hii imarike, na imarike zaidi. Wacha nikaribishe zangu kidogo kanisa. Sasa yote tuzidi kuombea mama huyu. Bwana asifiwe. Nikiwa kiongozi wake wa vijana, nazidi tu kusema Mungu akazidi kumfariji. Bwana asifiwe. Pamoja na kanisa la Beza ni lote tumepoteza. Beza za kufurika. Yule ambaye wako Nairobi na hana kanisa la kuingia ndani, chukua namba yangu mara moja kama chamati wa kanisa la Beza. Ninakuanza chapu chapu kwa kutembelea mshiriki. Na watoto wetu ambao ni wa university. Musiende kabla mimi kama shamasi. Sijaonana na nyinyi kwa kazi nzuri ambayo tumesalia na nyinyi. Amen. Sema amen. Amen. Kaja. Nongo la murahi. Borowe kolomwele. Nongo la urama anu borowe kolomwele. Tumemaliza. Salamiane katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mama, endelea kujipa moyo. Endelea kusoma sana wa Filipi 4:13. Na yaweza mambo yote kupitia kwa yeye anitiaye nguvu. Kama kijana alikuwa anakutia nguvu, nguvu zimekatika, lakini za Mungu ni zaidi kuliko za mwanadamu. Nashukuru Mungu kwa sisi kufika pande hii. Tunashukuru kwa makaribisho. Siku hizi wachungaji ambao tuko Nairobi tumekuja kugundua ya kwamba ukipata na msiba kule Nairobi, mara nyingi tukipiga simu huku, wachungaji wanaanza kudimandi, wanataka pesa. Yes. Na ndio maana tumekuja tukiwa full. Yeah.
hata kama tungepata mtu, sisi tuko tayari kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. So kuanzia saa hii mtu hata kuwa anatembea peke yake. Kwa tunakuwa tunatembea tukiwa full. Ili mtu asitushitishe. Ajue sisi ni watumishi wa Mungu. Asikali mwenza kuwezi mutishi. Manake yiko na silaha zote. Naitwa Reverend Wale Josaya Nguza, mchungaji wa Jerusalem. Mungu atubariki sana. James Adichie Degwa alizaliwa
tarehe 26 mwezi wa 8 1993 katika eneo la Kangemi wa Ruku. Wazazi wake ni Paul Nyongesa na Damari Atichi. Yeye ni wa mkoa wa Vawanga na ujomba wa Emuli Emalova Bunyore. Aliwekewa wakeo mwaka wa 1993 na Reverend Elkana Salamba katika kanisa la Irunji PAG Church, tohara. James Atichi alikuwa tohara mwaka wa 2007. Masomo. James alianza masomo yake Siha Dumba Primary katika darasa la pili hadi la nane mwaka wa 2003. Aliendelea masomo yake katika shule ya Butani Primary School kutoka darasa la nne mwaka wa 2003 hadi darasa la sita mwaka wa 2006. Aliamia tena Nairobi na kujiunga na shule ya Kangemi Primary kutoka darasa la saba mwaka wa 2006 hadi darasa la nane mwaka wa 2007 na kufanya mtihani wake wa ACP na kufaulu vizuri. Hatimaye James alijiunga na shule ya upili ya Spala Secondary Kibuye mwaka wa 2008 hadi mwaka wa 2011 na ukafuzu vyema. Baadaye mwaka wake wa 2012 alisomea kompyuta hapo Kangemi. Kisha James alijiunga na Masinde Muriru University na kusomea somo la criminology mwaka wa 2014 hadi 2015 diploma level. Ukristo. Marehemu alibatizwa katika maji mengi mwaka wa tarehe 29 mwezi wa 8 2004 katika kanisa la New Apostolic Church kushinga na Reverend Frederick Elisha Ascon. Gonjo. James alisafiri tarehe 11 mwaka wa kwanza 2021 kutoka Teso hadi Nairobi na kushuka masaa ya usiku wa manane. Kisha kakumbana na majambazi waliomvamia na kumjeruhi vibaya sana. Alikimbizwa Kenyatta National Hospital na kuwekwa ICU saa 3 asubuhi na baadaye kukata roho usiku huo saa 5 na dakika 25. Mzika kwa amani. Safi jani ya tichi, safiri salamu, Mungu awe na, asante. Mbu inzu yefwe itili yefwe ya kuli ninayo mshialo niba ni ilikuluwa kule nende nyumbu she inzu ya rombo kwa na makonota ili mikulu wakoba ato tumwene uluwa kusiri muino kubindanga ya kuhikomba kuchile kwa kuhu ishimenyo siyefwe isiru la mikulu mbu Kufu walua kuriyo kuleshe kunyoleka ni kuleshe chenye. Kukuba toto ifue abali miti lino kubinda. Kubinda, kubindanga, nukusitrailua. Sikalimbu wakenya kufu waluwata. Habula mbu wenya wakuchele kwa kuo eshindi mbu. Mana kufu itzanga bumbilishile mubulamu. Ne. Wahu okukasia kulwa lyekuwa lyene lino lye nyasaye ne yahwerero abe omusingo nyasaye sifukunya lyosi papolo ngali kunesiyalo papo nyasaye olwokuwa nombuha emitala muno nelikala okukurra mubutehe bwesibalaisi kumubika omukono omwana omuntu papo nyasaye mulilika papo nyasaye kubyeha makono kako papo nyasaye baada yakubyeha makono kako Musafara hii kwa kinsa hakuwa nele mkia kwa mwanu mwe zae fwe Mamu sana jesu ukurishu mkwenye fwe Amen
maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi ondoka na kitu. Bwana ndiye aliyetoa, Bwana ndiye ametua. Jina la Bwana libarikiwe. Kwaya. Papa, mami me fue. Si más viejo de hanga, quiero volar loco a mami. Cayo de chomi, buena sal, papá. Canta a ver, colé en ver en Jesucristo, mujer. Amén. Guaya. Mami me fue, chile. Uliranga amarako kanyasa ni bahanda kusubirwa ku Yesu mana ndarahurira umoyo okurura muyikuru nikusunga ari kuri handika mbu nabe yihabi abafu iranga mwami ro aboranga mbu Ohurura orua lero. Eh.
Wanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu, yeye huchanua kama vile ua kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe, kati ya uzima tu katika kufa. Utake msaada kwa nani ila kwa wewe, e Bwana, ambaye kwa haki huchukizwa na dhambi zetu. Lakini Bwana uliye mtakatifu sana, Bwana mwenye uwezo wote, Mwokozi mtakatifu mwenye rehema nyingi, usitutie katika maumivu machungu ya mauti ya milele. Wazijua, e Bwana, siri za mioyo yetu, usizibe masikio yako ya rehema. Tunapo kuomba, utuachilie Bwana uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi, Mwokozi mtakatifu mwenye rehema, mhukumu mwema wa milele. Saa yetu ya mwisho usitutie kufarakana nawe kwa maumivu ya mauti. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya James, huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki, sisi twaurudisha mwili wake ardhini. Udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, ule ambao kwa uweza huvitisha vitu vyote viwe chini yake. Nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Bwana uturehemu, Kristo uturehemu, e Bwana uturehemu. Baba wetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako tena tukikabidhi Baba mabaki ya ndugu wetu mpendwa James, ambaye roho yake iko mkononi mwako. Baba tumeurudisha mwili Baba katika ardhi vile maandiko yanavyosema, ya kwamba mwili utarudi ardhini mbako ulitoka. Baba kwa yote najua kwamba familia hii Baba iko mkononi mwako. Baba wa ukoo huu wako mkononi mwako, walioacho kwa ujumla na boma hili kwa ujumla, hata kanisa Baba lililoshughulika Baba la kule Nairobi na hapa nyumbani, Baba wote wako mkononi mwako. Baba washike mkono, wahifadhi, walinde, wajua kwamba kila mmoja ajua kwamba hii ndio njia ya kila mmoja wetu. Siku inapofika Baba huchukua mtu wako jinsi upendavyo. Baba hifadhi mama yake, hifadhi ndugu na dada zake, hifadhi wote ambao wameshughulika hapa na pale. Baba vile walivyoshughulika Baba, Roho wako Mtakatifu Baba kazidi kuelekeza ili kwamba waweze kustahimili hali hii Baba ambao wameipitia. Baba kwa yote wote ambao wameshika hapa na pale kwa ajili ya kufanikisha mazishi haya, Baba nawaweka mkononi mwako. Wanaposafiri mbali na karibu, Baba zidi kuelekeza kila mmoja, na hao wanaobaki katika boma hili
Baba roho wako mtakatifu akazidi kuwaongoza ili kwamba waweze kustahimili hali hii ambapo ndugu James ameshaondoka, na sisi tuliobaki baki na amani na roho yake. Baba tunajua kwamba iko mkononi mwako, amani yako baba umweke mahali pema kule juu mbinguni peponi. Najua kwamba iko Yesu kwa mpenzi yako, na yale sijamboomba roho wako mtakatifu akawe mwombezi kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Penda ndugu, lipenda na sister. Hata wale sugu duniani ni
tofitaga. Safiri salama, ulale salama, moyo wako utulie, pema peponi. Safiri salama, ulale salama, moyo wako utulie, pema peponi. Watu likuwanzi sana, watu likupenda sana, watu likutegemea, wana masinde wanalia, kibabiyuni wanalia, familia inalia, hatuwezi rudisha moyo nyuma, some memory. Ona familia roho inauma, na ningori. Tumehuzunika sana dadi, ila ni mapenzi ya Mungu. Umetutangulia lakini siku yetu pia yaja. Hatibiti yako kutoka kwa The Master.